Mola Mungu. Hapana mnionyeshe kama hii jezi ya UDA. Kweli nyinyi mko na sisi. Haya, mimi niko hapa. Ni MP wa Njoro Kadhambi. Ninaombea William Ruto akuwe president na Rigathi wetu jeshi. Ninaombea kijana wetu KK MP wenu akuwe. Ni kweli. Na nataka niseme kwa niaba ya vijana. Sisi kama vijana, mimi nikiondekea vijana saa hii itakuwa Sunday ndio na ile ya Susan Keeka, ile ya William Ruto, ile ya Rigathi Gachagua. Harabe! Harabe! Dauga UDA mokauga wera ni wera UDA. UDA. Dauga wera ni wera mokauga besha muko wera ni wera. Wera ni wera. Adwa ite mure okuo. Nomo mure irie. Ona siati rakara. Ona mutu wagi agoro gukira thuburia. Ona thabuni wagi agoro gukira karai. Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukran.